Hey dears, it's Agamakia na karibu sana Malkia Foods. Leo nitakufundisha namna kutengeneza cinnamon rolls. Hii ni snack ama mikate mizuri sana, mitamu based kwa watoto na watu wengine, hata kama ni restaurant. Ina smell very nice na ni mizuri sana, lakini njia nyingi ziko complicated kuupika. Mimi nitakuonyesha kwa njia rahisi sana na naamini utaweza. Kama ni mara ya kwanza kuja hapa, karibu sana, ninakupenda, usahau kusubscribe, na kama ni mara nyingine ninakupenda zaidi na zaidi. So, kwenye bakuli letu tunalotaka kukandia tutaweka maji kikombe kimoja, alafu tutaweka hamira kijiko kimoja na tutaweka sukari kijiko kimoja. Alafu tutachanganya, tutaiacha pembeni kwa dakika 5 ili hamira yetu iumuke. Siku zote ile vizuri kum hamira yako pembeni kabla ya kuanza kukanda ili kujiridhisha kwamba ni active. Ikiweka mapovu kama hivyo unajua iko nzima, utaweka vikombe viwili vya unga kama mimi nitakavyofanya hapa na utachekecha. Always unapokuwa unatengeneza vitu vya kukanda unahakisha unachekecha kwanza kuupa unga hewa, pili kuondoa uchafu wote ule. Uwezi kuinsist zaidi kuhusu umuhimu wa kuchekecha unga wako. Tamalizia kwa kuongeza sukari vijiko viwili ili viwe vitatu pamoja na ile nyingine, chumvi pamoja na iliki. Muhimu sana e mixer inaleta flavor nzuri sana. Mimi leo nitatumia mashine, nimezoea kukandia na mkono kwa ajili ya wale ambao wanahisi ukikandia mashine basi kitu hicho huwezi kukandia mkono, lakini leo nitakuonyesha kwa mashine na utaona pia nimetumia mkono. So whether una mashine ama mkono haijalishi, utakanda unga wako vizuri. Kanda unga wako kama kwa dakika 3, alafu utaongeza prestige ama butter kijiko kimoja, na hii ina soften unga wako unazidi kuwa mlaini, na utaendelea kupiga na mashine yako kama kwa dakika 8 hivi. Na unaona unga wangu ni mlaini sana sana sana. Siri ya kupata cinnamon rolls laini nzuri ni kuwa na unga mlaini. Usitengeneze unga mgumu kama wa mandazi ama half cake. Tengeneza unga mlaini utakaokupa matokeo mazuri. Kedias. Baada hapo mimi nitatoa kwenye bakuli langu hilo na nitaweka chini tu kwa ajili ya kuchanganya nipate donge. Na ukiweka chini ukiona mikono yako inanata ama donge lako linanata, wala usikate tamaa, endelea kufanya hivyo na litaachia. Ama unaweza ukachukua mafuta kiasi ukapaka mikononi na ukaendelea kukusanya hivyo, utaona inaachia na kushikana vizuri. Sasa ukishaona imekusanyika vizuri kama hivi na ni mlaini vizuri, weka kwenye bakuli lako na uache uumuke. Bakuli lako unaweza ukalipaka pia mafuta. Ukiumuka utautoa hewa kama mimi nilivyofanya, ukusanye vizuri na kisha utauweka chini kama mimi nitakavyofanya. Hapa chini sehemu ya kusukumia nitanyunyizia unga, kama unavyoona unga wangu ni mlaini vizuri, kwa hiyo nitanyunyizia unga juu na chini kwa ajili ya urahisi wa kukanda na donge lako lisiwe linanata kwenye msukumio wako. Na baada hapo basi utasukuma chapati pana, yani donge fulani ambalo ni pana. Hakisha sio zito sana kwa linakuwa lilaini kwa chini, yani lisiwe lina unene wa keki. Sio kama mnanielewa, kama ni wapishi wazuri wa bites. Kwa unaona chapati yangu ni kama laini, sio nyembamba sana lakini laini kwa chini, yani sio nene sio nyembamba. Baada hapo utachukua prestige na kupakaza juu ya chapati yako ile, na pembeni utachukua kibakuli utaweka vijiko viwili vya sukari ya brown, sukari ya kawaida yani. Alafu utaweka na kijiko kimoja ama kimoja na nusu cha mdalasini na ukoroge uone imekuwa ya brown kama hivyo. Ikiwa brown kama hivi, unajua iko tayari, chota tu na mikono yako na unyunyizie kwenye donge lako vizuri, hakikisha umesambaza. Usishike wakati unanyunyizia ni kukandamiza. Kumbuka ile bata yako ita hold mchanganyiko wako. Kwa hiyo usiwe na pressure. Nyunyizia kama mimi ninavyofanya na nyunyizia kwa kiwango unachotaka wewe. So kama utataka iwe nyingi, it's okay, kama utataka iwe kiasi pia ni sawa. Baada kunyunyizia vizuri sasa tutakunja donge letu kwa kwenda kama hivyo mimi ninavyofanya. Nadhani unaona mimi ninavyokunja, kwa utaenda unakunja mpaka ufike mwishoni.
Ukifika hapa mwishoni ni muhimu sana kukandamiza kama kufanya hivi ili donge lako lisiachie baadaye, na kisha utachukua kisu na kuanza kukata vipande vipande vilivyolingana kama ninavyofanya. Unaweza pia ukatumia uzi kukatia kama unataka ili raundi yako isizame chini kama yangu ninavyofanya. Chukua na upange kwenye tray zako ambazo umeandaa na uache tena kwa dakika kama 30 hadi 40 ziumuke tena kiasi kama hapa. Unaona zimejia kama zimeshikana kiasi hivyo, unajua zimeumuka. Weka kwenye oven kwa moto wa 160 kwa dakika 25 mpaka 28. Na baada hapo cinnamon rolls zako zitaonekana kama hivi, kama vile zimepikwa na professional. Utachukua butter ama prestige na kupaka kwa juu. Hii stage ni muhimu sana kwa sababu itafanya mikate yako iendelee kuwa milaini na isiwe dry kwa juu pale inapoanza kupoa. Kwa hiyo hakikisha unaipaka vizuri, usipake nyingi, kidogo tu inatosha. Na baada ya hapo utaiacha ipoe. Kama utaenjoy na chai ama kinywaji chochote, na kama utapenda kula siku nyingine, basi utachukua mfuko kama zipper bag ama wa nailoni na utaweka kama tunavyoweka mikate ama tunavyonunua mikate. Mpaka hapo utakuwa umeweza kutengeneza cinnamon rolls nzuri sana like a pro, na mkaenjoy nyumbani kwenu and let alone jinsi panavyonukia na jinsi ambavyo zinanukia. Ninaamini utaenjoy, utafurahia, lakini pia usisahau siku zote kwenye channel yangu utakutana na recipe nzuri simple zinazokurahisishia maisha. So usisahau kusubscribe, mwambie rafiki yako na ndugu yako kwamba Malkia ana YouTube channel, and pale unaweza kujifunza kila kitu ambacho unatamani kujifunza. Ninawapenda sana and hope you love it guys, na mpaka wakati mwingine, karibu tena Malkia Foods. Na tafadhali kabla hujaondoka, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kucomment, kulike na kuuliza chochote, mimi nitakujibu. Bye dears.